Karibu sana mpendwa mfuatiliaji vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka tujifunze njia rahisi ya kujitibia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume bila kutumia dawa hapo nyumbani. Inawezekana mazingira uliopo hayaruhusu kutumia dawa. Inawezekana imani yako haikuruhusu kutumia hizi dawa za kienyeji ambazo mimi nafundisha. Inawezekana kuna sababu mbalimbali zinazosababisha ushindwe kutumia dawa. Sasa leo nataka tujifunze njia ambayo hautatumia dawa kabisa na utapona tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Yako mambo matatu unayotakiwa kuzingatia ili uweze kupona hili jambo. Njia ya kwanza, wakati wa kulala usiku usivae nguo za kubana. Yaani unaweza kuvaa kaptula kubwa au tunasema bukta. Vaa pana kabisa, usivae boxer, tighti au nguo zingine zinazobana sana mwili wako. Mwili wako unatakiwa uwe huru. Na ikiwezekana kama unalala mwenyewe, basi lala kabisa bila nguo. Itakusaidia kuanza kuboresha ile sehemu pale. Itakuwa inapata hewa ya kutosha na baadaye unaanza kuona una improve pole pole. Kwa hilo ni jambo la kwanza muhimu sana. Jambo la pili, hakikisha unakunywa maji asubuhi ukiamka na jioni ukilala. Kabla kulala kunywa maji na asubuhi ukiamka kunywa maji. Faida ya kunywa maji asubuhi ni kwamba kwanza yanakusaidia kusafisha mfumo wako wa chakula. Lakini kumbuka pia usiku ulikuwa umekula chakula, kile chakula kiliendelea kusagwa polepole, kusagwa polepole. Kwa utakavyoenda kunywa maji utasaidia sasa ufyonzaji wa kile chakula ambacho ulikula usiku akiweze kufyonzwa vizuri kiingie kwenye damu na hivyo kukusaidia mwili wako kukaa sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza nimekuambia uvae bukta au kaptula kubwa au ikiwezekana ulale bila nguo. Lakini jambo la pili unatakiwa kunywa maji asubuhi na jioni. Jambo la tatu na la muhimu zaidi, hata kama una tatizo jitahidi sana kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Hii ni kanuni ambayo ina apply karibu kwenye kila jambo unafahamu. Tunasema practice makes perfect. Yaani kadri unavyofanya kitu sana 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 inafika wakati unazoea. Hata kupika labda mwanzo unapata shida lakini baadaye unakuta ushazoea. Unaweza kuwa unafanya tu bila wasiwasi. Hata wale ambao mnaendesha vyombo vya moto, labda pikipiki, labda gari, pale mwanzo unapoanza kujifunza unaona mambo ni magumu. Lakini unaona baadaye inaweza kafika ukawa unaendesha hata akili haiko pale. Naona unaendesha vizuri kabisa. Unakuta kuna mtu mwingine hata ni mlevi lakini anaweza kuendesha tu na asipate ajali yoyote. Lakini wewe unakuta na akili yako timamu ndio unafundishwa mwanzo kuendesha gari, mambo ni magumu sana. Kumbe sasa hata wewe mwenye hilo tatizo unatamani kutoka kwenye hilo tatizo, basi njia rahisi ya kukusaidia kuweza kutoka kirahisi ni kuwa unashiriki mara kwa mara. Kadri unavyoshiriki mara kwa mara unazidi kupata uzoefu, unaanza kuzoea, ile hofu inakuondoka, unaona mambo yamekuwa rahisi kabisa. Kwa hiyo anza kufanya haya mambo leo. Kuvaa nguo ambazo zikubani kabisa, jitahidi kunywa maji as much as you can, lakini jitahidi kuwa unashiriki hilo tendo mara kwa mara. Hakika naamini kwa uwezo wa Mungu unaenda kupona kabisa hilo tatizo hapo nyumbani bila kutumia dawa na bila kutumia kitu kingine. Lakini sasa nikupe mambo mengine ambayo unaweza ukazingatia. Ikiwa sasa unajua leo ndio siku ya kushiriki, basi jitahidi kuwa na plenty time ya kupumzika. Muda mwingi wa kutosha unapumzika. Sio tena unaenda kwenye kazi ngumu afu unakuja kushiriki hilo jambo. Utaona hauwezi. Sasa utaanza kusema siwezi kwa sababu nina tatizo. Hapana, mwili wako umechoka. Kwa hiyo ukiona leo mimi nina shughuli, basi pumzika. Maybe siku nzima unaweza kupumzika. Lakini ukienda utaona mambo ni amazing kabisa. Na ukiwa kwenye hiyo shughuli usiwe na haraka, usiwe na papara. Nenda tu pole pole. Mambo yanaendaga hivyo. Hata tunavyotembea, tunatembea tu pole pole lakini unajikuta baadaye umeshafika mbali sana. Kwa hiyo the same hata hapo wewe fanya tu pole pole. Hata kama yeye atakuwa na haraka, mwache yeye awe na haraka. Lakini wewe nenda pole pole. Utajikuta unaweza kwenda, tena utakuta safari nyingine unakwenda, safari nyingine hadi mwenyewe unakuja kushangaa kabisa. Ni mambo rahisi na yanayofanya kazi kabisa hapo nyumbani.
Lakini sasa inawezekana kuwa unatamani kuendelea kujitibia, unatamani kuendelea kutumia hizo njia, lakini unasema siku nikipata nafasi nitatamani kuja kutumia dawa ili iweze kunisaidia kukaa vizuri haraka. Na ninacho kitabu, kitabu hiki ni soft copy. Nimeeleza mambo mengi sana jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali hapo nyumbani. Unaweza ukawa na hiki kitabu kikakusaidia kuweza kujitibia au kujifunza kuweza kujitibia mambo mbalimbali ukiwa hapo nyumbani. Ikiwa unatamani kupata hicho kitabu, basi unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676-298-270. 0676-298-270. Na unaweza kulipia straight, hicho kitabu kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5000. Kwa unaweza kulipia shilingi 5000 moja kwa moja kwenye hiyo namba imesajiliwa kama Top 10 Hubs. Utakapolipia, nitumie message kwenye WhatsApp namba hiyo hiyo kwa nimeshalipia na mimi tayari nitakutumia hicho kitabu hapo hapo. Nafikiri haya mambo ni rahisi sana na umeweza kunielewa vizuri. Ikiwa utakuwa na mambo mengine hujaelewa au na jambo linakusumbua, unatamani usaidizi kutoka kwangu, usisite. Wasiliana na mimi kwa namba hiyo hiyo. Naamini kwa uwezo wa Mungu naweza nikakusaidia. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.